sawa. Si wewe. Hebu kwanza muhagi basi. Si ndio? Ai, umpeka. Team. Si ndio. Bwana. I love this. Si ndio. Madam umemsamehea? Ah, I. Umemsamehea kabisa. Yeah. Nakuuliza mbona niachia poison? Guys. Unaniachia poison? Nisijawahi kuwekea. Anaambiwa hapa na mtu wa safe babe. Akamwambia, sikiza, akamwambia, sikiza, akamwambia, let us tutameet Sunday. Kaa huko. Kwa sababu anarudi next week. Nita make sure nime fix myself. Tupatane Sunday, we talk. Akamwambia hapana. Hiyo ndio itamumaliza haraka. We. Yaani kuja hapa tusibishane. Unasikia? Kuja hapa. Babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe. Huyo mtu inafaa umuwe tubaki na wewe tujienjoy. Simama hapa. Upeleke hadi Mombasa. Ni bwana naona ni kama tumefika. Ni pale huko eh? Ni kuonesha pande gani? Nasema huko. Huko eh? Sawa. Kuja direct. Huko eh? Ni kama huko. Mbaya kujificha. Sahi. Kaa hapo chini. Fanya kazi yako. Haya. Fanya kazi. Champe. Usinishikie mtoto tafadhali. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu. Wewe usishike hivyo mama. My friend. Tu acha kumsukuma. Nitokeni. Hivyo champe, watoke. Acha nikujaibisha kwa prot. Na usinishikie mtoto wangu. Kuna mtu anamshika. Mtoke hivyo. Kuna mtu anamshika. Nipeleke pole pole. Twende. Nipeleke pole pole. Twende. Twendeni. Champi. Walete bio. Hayo kwa mtoto kuna mama yako Karen. Usinishikie mtoto. Twende. Usinishikie mtoto. Usinishike hata nitoke. Nimesema usinishikie mtoto. Kuja twende. Twendeni. Hello. Twende. Karieni. Bro, we are recording, eh? We speak out. Naitwa Senior Dave. Yeah. Tuheshimiane. Waingie huko nyuma. Waingie nyuma. What is this? Aminyamaze, sawa? Taki mambo mingi. Mzee. Hey. Tuende. Kucha wataogea bere. Hey. Director, ingia tuende. Before tujue nataka kujua what is happening here. Unataka kupanga kale anaja kuambia? Mimi sijui anything at all. Sawa, tuende. Karia. Mama Karen, nisaidie na simu yako. Hii ndio simu yenye niko nayo. Na kwani usikii? Sasa unasema sisikii na huyu anasema unakuwa na simu mbili. Hiyo ndio. Na kwani unaweza kuona hii simu? Hii kwanza iko nayo ni simu uko nayo. Na mlikuwa mnaongea daktari na simu gani basi? Hii hata iko online ya yeye. Kwa hivyo safari iko mko nayo. Acha nione kama kuna message. Angalia. Kuna message. Na sasa mnasema niko na simu gani? Simu, leta simu yenye natumia. Kai. Ni shida yenu ni gani? Mimi sina simu nyingine. Ako ndo kasimu kenye natumianga. Mama na huyu daktari mnajuana aje? Ako ndo kasimu kenye natumianga. Na basi huyu daktari mnajuana aje? Nimesema ako ndo kasimu kenye natumianga. Mnajuana aje na yeye? Na wanajuana na Karen. Mimi simjui huyo daktari. Sasa ndo kana natumia yeye. Mama Karen, utapoteza doa yako. Haina shida. Mko na dad? Eh. Hebu niambie uficha hii maneno. Elezea, this is the time to elaborate everything. Sema vyenye kulienda mkajiona na huyo daktari. Wewe, ulitoka kuharibu kwako ukakuja kuharibu kwangu. Mama mimi sijaharibu. Ulitoka kuharibu kwako ukakuja kuharibu kwangu. Hajaharibu, nimeona nakwambia. Daktari sinyo anasema anakujua. Sina simu. Unasema niko na simu nyingine unaniambia najua na daktari najua na daktari mgani? Si hadi anasema hapa mnajuana. Daktari mgani? Okay. Kama hamjui. Anaitwa Daktari John. Kafupi SD. Akamwambia ya in fact I'm planning venye. Kutoma mjenye huyu jamaa atawekwa ndani. Hakuna kielelezo. Sasa akamwambia niweka ndani. Sikia. Bwana acha bwana. Wewe unasikia? Ningesema ni kwamba na ndani. Wewe mkuweze, kwani mkuweze kuona akamwambia sikiza akamwambia. Hiyo familia babe nilikwambia imerogwa. Na hizo hadi mtana babe. Na tukafanya venye tulifanya. Na nani? Na hii simu. Na hii simu tukifanya si nini mimi nilimzaa. Na hii simu. Kwa nini haitumagi message? Shika uangalie message toa. Leta simu yenye Karen anasema unakaa. Karen. Si mama yako kwa sababu na simu.
mama amekupatiana simu. Iko wapi? Unanionanga nayo wapi? Si kwenye unaekanga. Wapi? Utoe kwenye unaekanga. Wapi? Toa. Na unaekanga wapi? Toa. Sasa unatufichia simu tusijue kweli. Lazima utupatie. Toa, mali unaekanga. Simesema unajua toa. Anaekanga hapo kwa matiti. Abu kama iko tutore. Mimi sina simu yoyote. Mnaona wapi? Mnaona wapi? Mpatiana simu. Wapi? Simpigie hiyo namba yake. Kumi yake namba ya mama hapa. Tusikie kwanza. Piga hiyo namba. Mama kale ileta simu. Tuacha kushika. Simu uko nayo. Ficha ficha. Anatuwestia time. You are wasting time kitu hakuna. Mimi nataka ni confirm haujui huu daktari. Mwenye naona unamwangalia. Mimi simjui. Hadi mko na relationship. Mimi simjui. Na wewe sasa ongea ukweli. Yo mama ashaikuja kwako? Hii nyumba mpya yenye ilihamia haijakuja. Watu wanatuchanganya akili sana. Watu wanatuchanganya kutuchezea hapa. Place nilikuwa ajui na washapanga na daktari kuuza hiyo shamba yake. Place nilikuwa naishi kitambo. Ni gani iliuzwa? Kitambo before like hiyo time tulikuwa tunaanza na Dan kuishi. Ni gani dadako anafanya mjeuri sana. Ni mjeuri na ukora. Sasa simi na wa explainia. Hiyo gari ishaibeba. Ama bio tatobea ishaibeba. Ishawai. Ushaibeba na hiyo gari? Nishawai beba nayo. Ushaitembea kwa hii nyumba yake mpya yenye waliuza? Nasikia tu alihama. Aliniambia tu tulihamia. Mzee, kwa nini kijana yako alijenga hili? Kijana yangu siya mejenga like 2 years ago. Ndiyo nyumba. Na alikuambia walihamia lini? Juzi tu, several months ago. Ndiyo aliniambia walihama. Nasikia ukora. Ukora? Ni nyumba changaja. Wacha niulize Dan sai. Mpigie simu. Sisi wajinga bana. Kuna nyumba ati ulijenga juzi. Mbona huku unasema hivyo bereni? Sijasema kujenga. Umesema nini? Kuhamia. Kuhamia nini? Bona wa msichana. 2 years unasema mlihamia. Nimesema. Mr. Don. Sawa ndio. Ni aje? Kwa sana. Huyu msichana wako ako na kiburi sana na ujeu. Msichana nani bro? Sasa umeanza kunirudia tena. We? Unajua ni kwa nini? Ni nini tena? Huyu msichana anasema ati kuna nyumba mlijenga mpya mlihamia juzi. Na nani? Nini kwa wapi? Kwa chapaki. Sinasikia chagali mwenyewe na shaka. Babako anasema nyumba mlijenga tu ya sango. Daddy? Yes, habari, kijana yangu. Uzuri sana baba, mimi huo msichana hata ningefaa mkanyage kwetu kwa hiyo. Juu mimi hakuna kitu niko. Like, from that day hakuna kitu nimefanya na yeye, hatujaipatana na yeye, hakuna kitu nimefanya na yeye by the way. Hakuna kitu nimefanya. I have no bond with her. Like, amefanya kitu amefanya, you know, saa hii I'm starving simply because of her. Sasa kwanza kusema sijui vitu zingine, hakuna kitu nimefanya na yeye. Msichana ni muongo sana kabisa. Huyu msichana ni muongo nakwambia. Ni muongo kabisa. Muongo. Alafu daktari pia na yeye. Sasa kama ameshi. Sasa nasikia mara sijui mamake ametokea kwa like huyo msichana sijui hata ni familia ya laana sijui ni. Mr. Don. Muongo kabisa. Mr. Don. Sema. Mama yake Karen. Ashaikuja kutembea kwako. Sasa mimi sijui muona. Mimi siku tu nilimuona. Tulikuwa kwa barabara na tulikuwa shopping. So nilikuja tukapatana naye kwa barabara by mistake. Unaona? So gari ndo niambia ni mamangu ndo huyo. Simamisha gari. So I had to stop the car and so unfortunately nilikuwanga karibu na supermarket fulani hapo Quickmart. So juu niliona na ni mama mkwe na yetu stop the car, tukatoka, tukanunua shopping na mamake akaenda. Unaona, aje kuja kwangu nikiwa. So maybe she has been coming to her home kama siko. Unaona, most of the time I've not been around. So since that I've not been around, so many things have been happening. As you heard from the nini, oh, Moses, Jamawa Gate. Nasema, so many people have been entering the home and the same time wanatoka. So, siwezi jua
Yeah. Okay. Sawa. No problem. Sawa sawa. So msichana ana maneno mingi sana amepita. I wish I could be there. Bali kare acha nikwambie kitu nafanya. Ujenge. Iko na miaka ngapi hapo? Is no. This is 3 years. That ilikuanga nini iko? Is it 3 years? Na tunasahau ni around 2 years hivi. Yeah, iko 3 years ama ni 2 years? 2 years. Like, 2 years. Yeah, 2 years juu sasa ndio ilikuwa ifike. Yes. Ilikuwa anniversary ya daddy ya. Yes. So my dad is there baby. Mm. Yeah, dia je kila kitu. Alikuwa anajua tu hakuna venye nitaweza kujenga na si ajui. Mm. So msichana ana maneno mingi sana ameficha hapa na pale. Yaani sijui afanyiwe nini. So I think you are going to find the truth kupitia kwa daktari. No, wewe daktari pia na kiburi sijui ni nini. Yeah, yeah, na kiburi sana. Dad can you be you? Sijakuzoea hivyo. Can you be you? Niko hapa, nimesimama imara. Lazima tu yeah, yes. Try to be wewe mwenyewe. Acha kupea daktari nafasi eti ni kama anaenda kuongea vile anataka like anaenda kujigamba simply because ya kuna sheria. Hiyo sheria tumejaribu kutumia sheria. These people seem to be having a very strong connection. No. So the last day we take that boy kwa cell. Mm-hmm. I personally nilimpeleka hapo. The following day kijana ametoka. No, these people seem to have a very strong connection. So, can you try to find that truth in another way? No. Nikweli. So, we try, but the moment we are trying is getting worse and worse. Mm. So sasa hebu jaribu huo mamake huo Karen. Mm. Try to get that lady aseme kitu anajua. Mm. Then make sure that they don't get in reach with that doctor before you get to them. Very true. Again, make sure that you arrest the doctor's phone. Mm. No. Mm. Now, Dave, we are going to deal with this as a... Okay, done. Yeah? I would urge you don't disclose the important secret. We just communicate behind this. Because you are recording right now. You record, yeah. Aye. Prosi unasema mkifanya vitu zingine mrika record. I'm just trying to talk. Even though it's not bad, eh? I'm not talking anything offensive. Okay. Wacha tuone. Ebu mjaribu kutumia daktari sana. Okay. Zai, you have to be focusing the doctor. Okay. Ujue sana ukweli unatokea wapi. Okay. No problem. You just do that. Hello. Okay. Mama Kali. Yes. Mimi nataka unipe simu yako. Ona hiyo phone. Hiyo simu ndio itatusaidia. Mm. Ndio tujue who is talking the truth. Ndio at least nione kama kuna simu yako hapo. Mkiongea na huyo daktari. Isikuwe mimi. Alitupia namba yenye si ya mama Kale. Si ndio, unajua inaweza kuwa natu enjoy hapa. Inaweza kuwa mimi walisema acha ni wa enjoy hawa. Mm. Hakuna kitu wanajua. Mm. Eh, so it is good eh. Utuonyeshe you are not guilty. Na uprove, unafikiri kitu cha prove saa hii ni hiyo simu yako. Yeah, simu gani nyingine? Ni simu gani mnataka? Simu sana wako anasema uko na simu. Iko wapi hiyo simu nyingine? Na tena hapo mlikuwa basi mnachati na simu gani? Minaga lights ya mama ya vitalia kwa milo vitu. So ndio mnaona alikuwa anatu enjoy. Huyu mbona unajua ni katili sana? Si ni Dev huyu. Mbona ulikuwa unatu enjoy? Eh? Mbona ulikuwa unatu enjoy? Ni sawa, niweke password. Hakuna kitu wajui, kila kitu. Shika, uweke password. So mambo unajua mali simu iko shika, inaonekana unanijua sana. Si simu ni yako, siweke password. Inaonekana unanijua sana. Simu si ni yako, siweke password. Kwa mpatia. Mwakani kutuwistia a lot of time hawa. Kwa nini unatubeba, unatubeba kama sisi ni watu? Kijaribu kutafuta simu na simu umeeka. Ona, tenaeka password. Siri kutuwejua ya tuwejua kwa mama huli. Mama Kale, nitasema hii izimwe upewa discipline kidogo. Wacha kucheza na vitu za watu. Wewe unajua password ya mamako?
Maybe alibadilisha yenye najua. Hebu weka yenye unajua. Sianze kutusumbua hapa. Imefunguka hapa mkijionyesha na guys on. Imagine watu. Elekta, niyake itoe messages zimedirectiwa ni Clifford, the messages. Most of them kutoka juzi. Date 13 to today. Mama Karen? Yes. Nikikupata mnajuana na huyo daktari. Nikisema uende jera utalalamika. Sitalalamika juu mimi sijuani na huyo daktari. Ati? Mimi simjui huyo daktari. Uko na hakika? Simjui. Hata akikuja hapa tu. Hata akikuja hapa simjui. Mama Karen, niambie ukweli. Talk the truth. Simjui. Hata akikuja hapa utamjui. Hata akikuja hapa simjui. Na usinikaribie. Mtu angalie. Messages bora. Kwanza niweke hiyo namba ya huyo daktari hapa. Hiyo ni poa. Dr. John. Dr. John. Hiyo ni poa tuliweke hapa. Kwa ni hiyo ni? Nani wewe umeimetoa sweetheart DR doctor? Who is this? I guess I wish you can see. Oh mama huyu. Akipatiwa yeye sahihi mshike huyu. I wish. Acha kidogo. Ndio inaweza sema tunaweka mambo yetu. Nipotee. Jua siku hizi si poa venye watu wanajifanya. They know more. Jua. Yeah. Mzee. Ina maanisha nini? Si direct ile inamaanisha wanajuana. Ni kwa ofisi yake. Hebu nisomee jina. Sweet doctor. Ado una msave na short form ukifikiria tutazama I'm sure ado. Sitaki mchukue namba. Please. Na nifu ulikuwa unasema hadi umjui. Imagine. Mlijuliana wapi? Juu hata sijai umleta. Hata huko unajua ni daktari mgani mwenye nilikuwa naenda huko kwa hospitali. Mlijuliana wapi? Tuangalie message. Basi nakwambia tu uongee uko linajifanya mjuaji sana. Mzee. Acha tuangalie kwanza tunaenda direct. Kuna message za tuangalie WhatsApp jua it's good to be confirm. Wewe unaacha kuna simu inakuanga privacy ya mtu, simu inakuanga privacy, simu inakuanga privacy ya mtu, simu inakuanga hapa chini tu tumalize vile tunafanya, kaa chini utatuonyesha venye tutafanya. Simu ni privacy ya mtu, si umekataa kuongea ukweli nikikuuliza. Sasa tutafanya investigation zetu. Bwana, good morning love. Akamwambia good morning tu. Guys, hii message ni za leo. Akamwambia I'm shocked. Imagine, endelea. I can't imagine what I seen on my TV. Akamwambia it is like that. Hata sahi niko sell. Akamwambia babe don't worry. Nitakuletea breakfast. Hadi mnaitana babe. Simu inakuanga privacy. Mtu hata sijui ni nini mlichukua. Mama Karen akijua hii yote hadi huko. Mama Karen ndio. Nyamaza nikiongea. Don't worry. Nitakuletea breakfast. Akamwambia. As long as nakwambia ukweli. Akamwambia thank you. I will be grateful. In fact hata simu ya magari kati ya kura nililetewa chakula zingine hapo zilikuwa zinanuka mafi siweza kukula. Akamwambia investigation zetu. Sikiza. Ngoja ambie.
How are you concerned about this matter? Mimi nasikia imenikura kichwa sana. Mm-hmm. Akamwambia, what we gonna do? Mm-hmm. Mimi nafikiria. Hivi niambie nikae chini kusoma privacy zangu. Oh, sasa wewe unashika nani? Kashika nani? Kaa chini kwa makare. Lazima tumalizie. Unashika nani? Kaa chini. We have to wait. Ati, uh-huh. You know, mm-hmm. Mimi nafikiria. Uh-huh. Jana nimeshida nikiota. Uh-huh. The best thing we can do, uh-huh. Let us do as we did to, uh-huh. to Ken na bibi yake. Kuna Ken na bibi yake. Who's Ken na bibi yake? Akamwambia, mimi nafikiria, this so-called my daughter. Goja, goja. Goja, goja, goja. Tulia, tulia. Tulia, tulia. Akamwambia, this so-called my daughter. Why don't we said the gang? We said to Ken and uh-huh. Mama Ke, Mama uh-huh. Ian. Akamwambia, hata mimi nilikuwa na hiyo fikira. Ni venye si kuweza kukuambia, cause it is your daughter. Akamwambia, the best thing ni tumuue na tumuweke liver yara. Akamwambia, mimi I was not the one. Akamwambia alipo mam shwali unaweza toa idea tulia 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 unasikia maneno tulia mbona akamwambia akamwambia I can do that to you maneno akamwambia mimi nenda alikuwa anasema hapa niuliwe si ni wewe siwezi ogopa mimi siwezi ogopa I have more than 5 children kwani huyu hata akiniondokea na nikuwe na freedom kuna shida gani kuna plan hadi kuniua. Una plan hadi kuniua? It's not for real. It's not for real, my daughter. It's not for real, my daughter. It's not for real. Ni Ken na mama Ian. So ni Ken na bibi yake waliua. Ati sijui wapi. Sijajua vizuri. Lakini tutajua with time. Ona, akamwambia, babe, I love your creativity. Make sure you delete this message. Because niliona wanatraka mtu mpaka kwenye ako. Akamwambia, it is okay. I will try my best. Nitazidelete. Mhm. Akadelete. Si umeona zimeditiriwa. Zimeditiriwa. Sasa saa hii akamwambia, unaona? Mhm. Nilikuwa wamechati tukiwa kwa gari. Tukiwa kwa gari. Akamwambia babe nimeshikwa. TikTok haiko imeingia. Ndio imeingia saa hii. So mnapanga muue kale ndio muondoe evidence. Sasa hii story imechukua a different direction. Sasa all together. Kwani nini unajua kuhusu hii mali ndio mniue? Nini naweza tuma mniue? Kuna message nyingine hapa mzee. Mhm. Ilikuwa imeingia saa 5 na nusu. Mhm. Babe, hiyo idea ya kuondoa Karen itasaidia sana to hide evidence. Because evidence gani hiyo? To send my team na najua watakamilisha hiyo job. Mam, ni evidence gani? Hata sijui mbona nakuita mam. Ni evidence gani hiyo? Unataka kuondoa? Mimi bado nimechukua different direction altogether. Eh? Na kama investigation ni kani tutafanya hii. Eh? Kani? Ni mnajua, yeye sijui. Eh? Mali imeenda hapo sababu sasa namba ni ya doctor. Ni yake hiyo namba. Si ya doctor. Mimi kuna chat na yeye kwa jela. Kwani hapo itizo simu nao makarao corruption ama alitoka. Hata tuwezi jua. Umetoka umejaribu communicate kujua kama bado yuko. Eh? I'm like serious. Ado una plan kuniua. Nusu nishike uje mambo yote itafikia dadi uje na mwanuno. Aki hapana isifikie isifikie hapa. Aki isifikie hapa. Acha kujipanga. Koja tuongee kwa relationship. No no no. Koja tuongee. Koja tuongee tu like my daughter kuje kama ni speak. Ati your daughter. Shangulini na unataka kuniua. Si umesema hata nikiweza kuondokea hakuna shida. Si umesema hadi haiwezi kuwa. Mimi siwezi relax. Hebu niondoke. Koja tuongee tu. Koja tuongee tu my daughter. Koja tuongee tu. Koja tuongee tu. Kuja tuongee tu. Nianza kwa hiyo adapa sahi. I'm sorry. Kaa hapo chini tuongee. Kaa hapo chini na relax. Hebu niambie basi hakuna kitu kama hiyo. Achana na huyu hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Achana na huyu. Achana na huyu. Achana na huyu. Simu ni nani? Hakuna kitu kama hiyo. Achana huyu. Evidence iko hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Aki for real hakuna. Siwezi kufanyia hivyo mtoto wangu. Siwezi ni nani? Hiyo simu si niwe tena. Siwezi ni nani? Nisikize tu. Simenisikiza for long. Nisikize tu sahi mtoto wangu. Nisikize. Nikusikiza no. Siwezi plania hivyo. Hebu mimi sahi hata huyu kwa my mom. Huyu mama, huyu madam. Wacha kwanza mbele kwa hiyo. Afichwe pale kwa.
akae kwa gari ndani. Huyu sisi tunatafuta vitu. Na anasema sijui ni daktari alifanya na nini, si ndio? Ni evidence gani yeye mnataka kuja? Akaacha fake, true or false? Nilisema ni wa mama ndio walinipatia hizo fake. Acha uongo, kama ni daktari. Ndio unachofanya hapo juu. Alafu daktari yeye alikuja akachukua hizi zingine. Kumbe ni kujificha. Ficha huyu mama kwa gari akaye hapo ndani. Twende champi asitoke hapo. Fake gari. Nini bana? Wacha nijaribu kufikia daktari akuje hapa. Alisema kwanza akitua wawili itakuwa sawa. Lazima tujue ukweli. Hata anaenda miguu mitupu. Mzee, nini bana? Atoke bila. Ni criminal case. Yeah. So guys, eh? Kaa hapa. Karen, nilikwambia unge ukweli ukakata Saudi yako. Mimi kikikuramba. Si nilikuwa naongea ukweli. Sasa hivi umekosana na yeye. Si nilikuwa naongea ukweli. Nilikusema atasijua mama alikuja na mama. Hebu kati hiyo kitu.